that the peaceful protests are planned for Wednesday, Thursday, and Friday this week are all. Mtazamaji, ni kiongozi wa walio wachache bungeni Opiyo Wandayi akizungumza kwenye ODM baada ya samani baada ya parliamentary group ya ODM, and of course akishikilia msimamo mkali wa Azimio kwamba maandamano yaliyopangwa wiki hii ambayo yatakuwa naanza Jumatano, Alhamisi pamoja na Ijumaa basi yapo hata baada ya vitisho kutoka serikalini na kusema kwamba Wakenya hawataki ahadi, wanataka chakula, wape chakula na watatoka kwenye streets. Ndo tu baadhi ya masuala ambayo yanaendelea kujiri. Unafahamu kwamba Azimio kinara wa ODM Raila Odinga ameweza kusema kwamba hata wakitoa vitisho vigani basi barabarani lazima. Ndo taarifa za hivi punde, nitakuwa narejea na taarifa zaidi. Endelea kusubscribe. Jina langu mimi ni Omachi, kinikituo nambari 1.